mtandao wanao sasa. Mtandao umerejea. Jana serikali kupitia mkuu wa majeshi ametangaza kwamba sasa hali ni shwari, tumerejesha mtandao na tunawashukuru Waganda. Mmekuwa watu bora duniani kwa kuvumilia. Kabisa, ndio imekuwa stori kubwa sana katika ukanda wa Afrika Mashariki. Tunafahamu baada ya uchaguzi wa nchini Uganda, mtandao uliweza kuzimwa kwa kile kinachoitwa kwamba kujaribu kulinda usalama wa taifa na kuweza kulinda hata kabla ya uchaguzi. Kabla ya uchaguzi of course. Kwa ajili kile kinachoitwa kulinda usalama wa taifa na kuweza kulinda hali ya taifa. Tunafahamu kwamba mitandao imekuwa ni sehemu ya msingi ya watu kuhamasishana au watu kuchukua hatua hasi ambazo zinaweza zikapelekea ukosefu wa udhibiti wa serikali. Na kwa kweli serikali nyingi duniani zimejaribu kuchukua huo mwendo au mkondo kuhakikisha kwamba inapotokea hali ya tunasema shughuli kubwa ya taifa, kwa mfano uchaguzi, wamekuwa wakijaribu kuzima mtandao. Na hii mtei ni kwamba nchi nyingi zimejifunza katika kile kinachoitwa Arab Spring ambayo kilitokea mwaka 2011 2010. Nchi nyingi za Kiarabu ziliweza, viongozi wao wengi waliweza kuondoa mamlakani, na njia ambayo inatumika ni njia ya mtandao. Tunapozungumza kwa leo hii, kwa mfano wakina Gaddafi hawapo, wakina Hosni Mubarak hawapo, wakina Belbela leo hii hawapo, kwa sababu maandamano makubwa ambayo yanatokea kuna nchi za Kiarabu kwa kile kinachoitwa kupinga viongozi ambao wamekaa muda mrefu mamlakani, ilitokea kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Arab Spring imekuwa ni case study ya mataifa mengi kuweza kuchukua hatua madhubuti kuweza kudhibiti mtandao na kuweza kulinda usalama wa taifa. Tumeona hiyo kwa mfano Kenya, tumeona kwa mfano Uganda, tumeona kwa mfano Iran, na mataifa mengi kwa kweli yamekuwa kizima mtandao kuhakikisha kwamba wanaweza kudhibiti usalama wa taifa. Sasa kauli ya kufungua mtandao ni swala moja, lakini kauli ya mkuu wa majeshi Jenerali Muhoozi ndio imeweza kuibua maswali, kwa sababu unafahamu amesema kwamba anawashukuru Waganda kwa utulivu wao, na wao ni watu bora na wamewapa hamasa kuendelea kuwahudumia. Hiyo kauli kuitazama imekuwa ikipingwa zaidi, ikipingwa na mashirika ya haki za binadamu na watetezi wa haki za binadamu. Lakini vile nchini Uganda kuna taarifa ambayo inasambaa kwamba chama cha Bobi Wine kinaweza kapiga ban, kikafungwa shughuli zake za kisiasa. Kwa kile kinachoitwa kwamba wamekuwa moja wakihatarisha usalama, lakini cha pili kama chama ambacho kimekuwa kikitumika na wabeberu. Kwa hiyo mamlaka nchini Uganda wanakiangalia na wapo katika mpango wa kuhakikisha kwamba waweza kukizuia kufanya shughuli zake ndani ya Uganda. Na vile vile hii imeibua maswali kwamba namna gani sasa ile dhana ya multi-party system, dhana ya mfumo wa vyama vingi ambao unaweza kuchukua nafasi katika nchi ya Uganda. Nisha kusema hapa kwamba katika Afrika Mashariki na Kati, nchi ya Uganda ndio nchi ya mwisho kuingia katika mfumo wa vyama vingi. Yaani wao walichelewa zaidi. Kwa sababu iko kabisa kwamba historia yao, maslahi yao na harakati zao zimekuwa bado sio sehemu ya msingi kuingia katika uchaguzi. Kwa hiyo jana mkuu wa majeshi amezungumzwa na anataja kwamba anaweza kuja kumrithi baba yake katika uchaguzi ambao unakuja. Na kwa matamko yake ukitazama ni kama anajiandalia au kama anajisafisha njia kuelekea uchaguzi ujao ambao baba yake atakuwa na umri miaka 86. Jana tulikuwa tukizungumza kwenye mambo yetu mengine, kwa nakwambia kauli za Jenerali Muhoozi wakati mwingine ni kama anatoa tu, yani sababu kwa mfano kama jana amesema Bobi Wine akamatwe akiwa hai au amekufa. Yani, ameandika tu kwenye mtandao afakaondoka zake. Lakini mkuu wa majeshi Waganda ana nguvu gani ya kutoa matamko Uganda? Sawa, tunafahamu ni mkuu wa majeshi, lakini kuna wakati migogoro mingi ambayo Uganda inaingia na mataifa mengine au na watu wengine ni kauli zake. Na Uganda wala haijawahi kukemea wala Waga anasema na kukanusha mwenyewe na maisha yanaendelea. Kabisa, wengi kwanza lazima tufahamu kwamba nafasi yake ni kubwa sana. Kubwa ndio. Mkuu wa majeshi nafasi kubwa sana katika taifa. Ni mtu ambaye anawajibika na ulinzi wa taifa zima. Kwa hiyo kauli zake zimekuwa zikishitua watu wengi. Lakini kwa watumiaji wengi wa Twitter kutazama, wamekuwa wakimuona kama ni mtu ambaye ana
kama sio serious kwa kweli. Kwa sababu shaka kutoa kauli kwamba anataka kwenda kuiteka Nairobi. Nakumbuka ndio maana nimekuambia wakati mwingine anatoa na kukanusha mwenyewe. Yes, anataka kwenda kuiteka Nairobi, anataka kuchukua jeshi si aende si akawatetee Watusi katika nchi ya Rwanda, anataka kuchukua majeshi kwa vipi aende katika nchi ya Kongo. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa akitoa kauli. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakimchukulia kama ni wanaita zile meme, yani mtu ambaye akiandika unasichukua na kuweza watu kufurahisha. Kwa hiyo na kwa nafasi yake kwa kweli kuna masuala mazima ya utawala wa umma. Anatakiwa aweze aidha ambiwe kwa nafasi yako hii ni kubwa, aweza kuleta taharuki, au aidha sasa anaweza akaitumia katika kuchagiza kuweza moja kufanya taifa la Uganda liendelee kuibua mijadala, kwa sababu nafahamu wanasiasa huwa wana tabia ya kuibua hoja na kuweza kuibua mijadala katika jamii, aidha kuhakikisha kwamba wanaweza kumanipulate taifa au zaidi sana wanaweza kuhakikisha kwamba wanaweza kufikisha agenda zao za kiserikali. Kwa hiyo ni kweli nakubaliana na wewe unavyosema kwamba kauli zake zimekuwa zina uhalisia, kwa sababu amekuwa akitoa kauli nyingi, akamatwe au wawe nitenda si Uganda. Anaisha kutoa kauli kwamba Uganda inaweza kumsaidia Urusi kuweza kumpigia Volodymyr Zelensky. Yaani achukue majeshi ya Uganda akamsaidia Urusi kupigana na Marekani na nchi za Ukraine. Haya bwana, hayo ni ya Jenerali Muhoozi kutoka nchini Uganda, mkuu wa majeshi Uganda, na kauli yake ya kutangaza kwamba mitandao nchini Uganda imerejea na kiwashukuru wananchi wa Uganda kwa uvumilivu wao. Kumbuka Uganda walikuwa nje ya mitandao ya kijamii, internet ilikuwa sio nzuri takriban wiki mbili tangu kabla ya uchaguzi, kama siku mbili kabla ya uchaguzi mpaka ilipotangazwa jana kwamba sasa hali imerejea kwa kiwango chake kinachohitajika pale nchini Uganda. Na kumbe na serikali imekuwa ikiweka wazi kwamba wenyewe ndo walizima. Na kumbuka pia wakati wa kuhitimisha kampeni Rais Yoweri Museveni aliwahi kuulizwa, akasema tu mnaenda kupiga kura wapi? Wakasema vituo vya kupiga kura. Sasa basi mtandao wa nini sasa kama wewe unaamka kwenda kupiga kura? Hapa akasema miundombinu tumeiweka sisi, kwa tukiizima sisi sio changamoto. Hiyo ni moja kati ya story kubwa ambayo imezungumzwa sana kwa upande huu wa Afrika ya Mashariki. Morning Express. Sasa nikupe update wakati kabla tujakwenda kimataifa zaidi, nikupe update za taarifa pia ya wanamgambo wa Al-Shabaab nchini Somalia ambao wamethibitisha kuwaua chief na mwalimu mmoja katika